the students in these day schools. Na kule Pokot kuna wasiwasi kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi wa kiume na kike kaunti hiyo kutorejea shuleni kwa muhula wa kwanza hadi kufikia sasa. Hali hiyo inasemekana kusababishwa na kiwango cha umaskini, ndoa za mapema, mimba za mapema pamoja na ukeketaji. Kulingana na shirika la Jitokeze wa Mama Afrika ambalo huwapa hifadhi wasichana ambao hutoroka makwao kutokana na mila potovu dhidi ya mtoto wa kike, hali hii huenda ikawa mbaya zaidi kwani wasichana wengi wako kwenye hatari ya kuozwa kwa lazima wakati wa likizo, pia wakati wa likizo fupi kunradhi ya mwezi Aprili. Gharama ya juu ya maisha inasemekana kuwa lazima wazazi wengi kuondoa watoto wao shuleni. Jitokeze kwa mwaka huu inawapatia watoto zaidi ya 50 nafasi ya kujiunga na shule ya upili. Hawa watoto wote wanatoka kwa familia za chini mno na wako katika hatari ya ukeketaji na ndoa za mapema. Serikali ya kaunti pia kwa mashirika mbalimbali tuungane tuimarishe maisha ya Wapokot, zaidi akina mama na dada zetu. Tuwe na uwazi na usawa wa kijinsia. Nina furaha tumepata wasichana 52 pamoja na vijana ambao wanaenda shule, na ninafurahi shirika hili wamejitolea kusaidia wasichana. Na ningeomba kaunti yetu ya West Pokot wawe wanatembelea vio kama hizi, waangalie shida gani yenye watoto wanapitia. Alafu ningependa tena kaunti yetu ya West Pokot waangalie upande wa Lale ambao watoto wengi wanaolewa kwa miaka yenye haijafika. Wadau katika sekta ya elimu wamepaza sauti kuhusu idadi ya mahafali kutoka vyuo anuwai.